Haya, karibu sana. Wakavinye. Haya, karibu sana mzee alikuwa anatoka. Tungekutana tu hapo saa hii. Ndio nilikuwa na mali ya kachai. Uko na mgeni, uko na mgeni. Kachai nayo. Oh. Yeah, yeah. Acha nikuwekee tukunywe haraka tutoke. Haya, sawa sawa. Na huku kwenye ni kuzuri. Karibu sana mzee. Baridi inafanya watu wanakohoa. Asanti. Nilikuwa natoka saa hii tu. Utatoka, kutoka nayo utatoka. Tutokanisha tu saa hii. Asanti. Karibu sana. Thank you. Habari ya masiko. Kabla hata ukae. Hii chai. Iko na nini? Unasikia? Nini? Hausikii? Sisikii? Sikujuagi sukari. Haya. Na iko na sukari. Hii. Haya, tangu lini? Siwezi kunywa hii. Okay. Oh, hii iko na sukari. Hai. Hii siwezi kunywa. Haka. Hafaizi kunywika. Hata kuna bahati kuna kandufi ya kalikoka mebaki hapa. Hai, nasu. Oh. Unajua kwa nini siwezi kunywa sukari? Cause I'm a man of steel, not a man of mercury. Ushamaliza? Aya, aya, haijatoboka. Aya. Otherwise tu. Hauoni kitu bana kikombe? Hebu sikia. Imevunjika. Ah. Hapana, haina kisidikizi. Oh. Let's go. Na wewe. Switch tu kila kitu mara moja. Kuna basi, kuna bakisha tumandazi hapa. Tumandazi tukuje. Karibu sana. Guy, toto, nitu nini hutu? Neza shika, kusishike hivyo. Akadika, nitumia sabie. Unajua hata mimi natumia kama hivi. Hutu nitu what? Mandazi. Unajua tunatashana kapsu. Saa hii nafali nimeza kama da. Bidi, mara bidi kwa siku. Si hata ushukuru kwanza umepata mandazi na chakunyo. Iko wenda, huku kitu nimependa tu ni hizi sabie. Uko siria, so ni pakulia save tukule. Na toilet tutakula. Right. Mimi siko na ubaya. Mimi hata si ulikuwa unatoka siko na ubaya. Mimi hata natoka sasa. Ndio nisikuweke sana. Nimekuja na kakitu. Unajua tutabeangi mkono mtupu kwenye nimetoka. Taram. Asanti. Hapana, hii si yako. Hii ni yangu ya safari. Sasa yako ni. Nimeona hapa nyuma tunafua. Si aka kuna casting kako hapa sijui mtatoa aje. Aka, nikaabidi ji. Unakaona? Nikaabidi ji. Kuna hiyo, kuna hiyo, kuna shikiria hiyo, shikiria, kuna hiyo, shikiria, kuna, ai yaka nikaleka nini, kuna shikiria. Hata hii unafuliwa. Hiyo, mtafua. Sasa hii ndiyo mambo yote. Hii koti na chongoro wangwa, watu unasemaga ati nikaa chandari. Ah, chandarua. Nikaa chandari. Ah, chandarua. Sasa hiyo, kwa sawa. Naweza kujia saa ngapi? Ni kujia saa ngapi? Zitakuwa zimemaliziwa. Acha tutaonana. Asante tu. Acha kabushu tu. Okay, tuta. Aki nikakaptivate. Ama wacha tupuonane jioni. Reka tuonane huwaine. Hauni haagereru.